Mimi sikupeleka polisi yoyote mahali. Na siwezi sema ati mimi nilipigia DCI, ati DCI wakaenda kwa Nuru. Mimi sikufanya kitu kama hiyo. Na mimi siwezi kupelekea polisi Nuru. Nuru ni mtu mgani mwenye anapelekewa DCI shuali na mtu kama mimi? Nuru. Unaweza pelekea Nuru, Nuru ni mende. Ati mimi nimekosa kazi, ati niende nipelekee Nuru polisi. E kazi gani? Hata hao DCI walienda kwa Nuru, walikosa kazi ya kufanya. Wakati tulibishana na yeye, serikali tu ndiye alione wamwende ili awajue serikali iko. Lakini mimi kitu nataka kuambia Nuru ni moja. Jua ameenda kwa media akisema mimi nilimpangia. Mimi nataka kuambia Nuru, siku kupangia kitu yoyote. Lakini kama utaendelea, sasa mimi kama kuna siku utakuja tena kunipiga. Kama utanipiga tena, mimi nakwambia ukweli. Nitakuja na DCI sasa hadi kwa mlango yako. Ndio ujue sasa ni mimi nimewaleta. Sababu wewe umejifanya wewe ni simba sana. Hata unataka kunipiga. Wewe unaweza piga aje mtu wa serikali bwana. Mimi unakipiga, ukipiga mimi sina time ya kurudishia ngumi. Sababu hiyo nguvu sina, niko na nguvu ya kufanya kazi ya boda boda. Na mimi Nuru nakwambia tu na nakupea onyo, ile siku utatusi rais tena William Samoei Ruto utapatana na mimi. Mimi tutapambana na wewe, na niliambia rais William Ruto aniachie wewe. Hata waache kutuma ma DCI. Sababu DCI wako na kazi nyingine ya kufanya. Waniachie mimi ni dili tu na Nuru pole pole, nitamnyorosha paka akue kwa laini. Ile siku akiona rais William Ruto atakuwa nakimbia mbio. Sababu mtu mwenyewe anatusi president. President mwenyewe amesoma ako na degree. Huyu kijana ni class 3 dropout. Anabishana na samaki kubwa. Eh? Badha bishane na rika yake. Sasa mimi nataka kuambia Nuru. Mimi kama Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, kijana ambaye anatetea rais William Ruto hapa kwa ground, wewe tu si rais. Ama panga wale watu walikuwa na panga wakuje kunipiga. Mimi ninakwambia Nuru, wallahi bilahi, mimi mwenyewe ndio nitakuja na hapo polisi. Kwanza watanipea pingu nishike kwa mkono ndio ujue ni mimi nimewaleta. Sababu hatutakubali mtu anakosa heshima kwa rais William Ruto. Mtu mwenyewe hata tujui kama alifanya mtihani, ako tu busy, ati alipata 401. Wewe unafikiria unaweza amka tu asubuhi alafu unapata 401? Mimi mwenye nimemaliza miaka 8 shule sikupata 401. Mtu atanamka tu hivi amechukua bag, amekalia mtihani amepata 401. Kwani ni miujiza gani hiyo bwana? Bwana mimi na tena nataka kuambia usikuogopi. Mtu mwenye ninaogopa ni William Samoei Ruto na mama yangu na ujimoto. Hao tu ndio watu naogopa. Lakini wewe, mimi na wewe tutakabiliana. Hapa tu chini. Hata hiyo uwanja yenye hiyo jakaranda yenye unapanga watu wanipige. Usifikiria hata mimi ni mchache bwana. Uko na pesa, kama uko na pesa, hata pia mimi usifikirie. Ninajua na ninataka kuambia Eugene na Wajakoya. Hao watu ndio wanaweka Nuru kiburi, ati Nuru sasa atusi rais vile anataka eti wataenda kumtoa. Na nilikuwa hapo kotini hawakuniona na nilikuwa hapo. Unajua ningesema ati sasa nionekane, wangesema ati mimi nimekuja kuchochea. Lakini nilikuwa nasaidia Nuru aachiliwe. Nilikuwa hapo na niliona Eugene ndiye alikuwa anasaidia nani Nuru. Mimi nataka kuambia Eugene, kaa chini na Nuru na umpe advice for free. We mwenyewe unaogopa hata rais ujai mtusi. Unaweka Nuru eti atusi rais. Bwana mimi wacha niwaambie, mnacheza na moto na mtapatana na sisi kama watu wa serikali. Hatutakubali mtu kutusi president. Na mimi nimeacha Nuru, mimi kama atinisikia mwingine ananiambia niombe msamaha. Ati sababu vile tulifurukana na Nuru ati DCI wakamshika. Siombi msamaha kwa mtu. Na akileta ujinga tena tutashika yeye. Na raundi tukishika yeye tutahakikisha tumefinya yeye kabisa. Tutafinya yeye kabisa mpaka akitoka, akiona hivi akitamka jina Ruto, atakuwa anasema huyo ndio rais, staki maneno.
Sababu ya tutaki mtu kukuja hapo na tu mimi mwenyewe sijai tu si Raila. Mimi na supportingi William Ruto. Lakini wezi nipata na tusi Raila sijui nini maneno kubwa kubwa pana na mupea heshima kama kiongo, kama kiongozi. Lakini wezi open tu mdomo yako cha galabagala ati sababu uko na Wajakoya, sijui uko na Eugene. Hakuna mtu muoga kama Eugene. Mtu muoga kwa hiyo Azimio ni Eugene. Hebu ambia Eugene siku moja atusi Ruto. Kama ile kuna siku ingine alianza kunyenyekea kabisa kwa Ruto. Sembuse ukijana. Saulize Eugene. Tutafinya ye. Mimi nilimwambia tutafinya ye. Acha vile alikuwa anasema ati nasikia baridi baridi. Baridi. Ujasikia yo baridi. Nuru ujasikia baridi. Tutakushika na tukueke mahali. Bwana hao watu wenye wanakupea kiburi ya kina Eugene. Hey. Bwana watakuacha kwa mata. Sababu sisi sahi tunataka rais afanye kazi. Kama unakosoa rais, kosoa rais kwa njia inayofaa. Lakini wewe mwenyewe una karatasi yoyote ya shule. Class 3 na bado unaenda unatusi president. Hata fadhali Raila atusi William Ruto sababu ni class 1. Mimi na Nuru ndio ni mimi nataka tukabiliane na yeye hapa chini. Na tuone nani anashinda. Nimesikia kuna goons wale wananikujia. Hata mimi si mchache. Kama waje kwa Eugene anampea pesa apange hiyo ya hao magun wasijali. Hata mimi hii serikali ikwangi chache. Kupangwa tu pole pole na tupatane kwa ground. Tukanyagane kisawazawa. Siogopi mtu. Siogopi mtu. Niko tayari kupambana na Nuru kisiasa. Na kama nataka kingumi, sijakatwa mkono. Niko sawa. Na bifi yako na Nuru Okanga ilianzia lini? Juu wakati mlikuwa mnashikana mashati ni kama ni kitu ilikuanga imeanza. Alikuambia umenizoea wewe. Ni ukweli, Nuru mwenyewe hii bifu yeye ndiye alianza. Mara yangu ya kwanza kusimama kwa bunge ya Jakaranda, kuanza kusema natetea rais William Ruto. Nuru huyu mmoja alikuja akanishika akanitoa nje ya bunge. Akaeka watu wakanipiga. Unasikia? Mimi siku respond. Ai, nikachukua, nikasema huyu ni mtoto wetu huyu. Mnemuluya kama mimi, sitaki maneno. Nikaenda kwangu. Kuna jamali nipiga na pipe. Pipe wakanipiga. Nikaenda kwangu. Na siku anataka kuleta confusion kwa bunge. Ati mao mara maskari, mara nini hapana. Nikaenda. Mara ya pili, mimi bado nakuja kurepresent William Samuel Ruto. Akanipigia kelele, akanisukuma, nikaanguka. Nikaacha. Juzi, sasa mimi nataka tu kumuliza swali. Akakuja kuanza kunishika, ananipiga. Eti sababu, alikuwa anaona ni kama mimi niko peke yangu, sina watetezi. Lakini sasa, mimi nilimupruvia, kwa hata pia mimi niko hapa kwa serikali, na natetea rais, na kuna watu wako nyuma ya. Nasi unaona walimweka pingu akasikia baridi. Niko na mna hiyo. Unasikia baridi kidogo ukiona mtu unamheshimu. Sasa saa hii Nuru akiniona nini heshimu? Maana hata hai nichezea tena, akinichezea tena nitamweka ndani. Na raundi nikimweka, mimi nasema ukweli. Raundi nikimweka ndani. Hata Eugene afanye nini? Huyo Nuru atatoka. I swear. Na nitapigia rais simu. Niambie rais huyu kijana ananisumbua. Tumufanya aje? Wacha tumshughulikie. Tutashughulikia paka Raila mwenyewe akiona huyo kijana atasema huyo kijana acha tuangalie maneno yake. Hakuna haja mtu wote imagine amenipiga kama mara tatu mimi kama nimetulia. Sasa yeye ameshikwa amelala ndani siku mbili peke yake eti anasema anasikia baridi. Ai bwana, mimi nilikuwa nataka ukae ndani kama wiki moja usikie baridi mzuri ndio ujue serikali iko. Na mimi nataka ile siku Nuru atafanya mistake anikujie eti ananipiga tena. Mungu anisame. Nitaacha kila kitu. Na nitamshughulikia. Na kiapo hapo kwa hiyo Jakaranda atafika kwake. Nitahakikisha afiki kwa nyumba. Sababu mimi nikitetea rais watu hapa wanafikiria tu mimi napiga anga mdomo bure ati sina watu nyuma. Wenye na represent. Bwana niko na jeshi kubwa sana. Hata Saidi kipatana na polisi pale ananisalimia anasema serikali iko namna gani? Anasema serikali inafanya kazi.
Eh, na tuko focus. Sasa Nuru atanishinda mimi. Hakuna hizi nishinda tadili na yeye. Eh, aende kwa media akitangaza jina yangu lakini mimi namwambia ukweli, tadili na yeye. Eh. Okay, kwa wale ambao wakujui vizuri wanashangaa ni nani huyu anavutana na Nuru. Ah, mimi ni ule kijana alikuwa tu supporter wa Raila. Na majaliwa Mwenyezi Mungu, Mungu akaniambia nitoke kwa giza niingie kwa light. Na saa hii niko kwa light, Nuru wako kwa giza. Eti anatembea na Raila. Raila hana mwelekeo. Raila hana budget ya serikali. Yeah? Na mimi naitwa Dennis Wanjala, kijana ambaye alikuwa pale Jakaranda akaekwa pingu sababu ya Raila, akaenda sale. Mimi kutoka nizaliwe mimi nakwambia ukweli sijai onja sale. Sijai, nilikaa romande 1 week. Eti ninangojea wakuje kunitoa, niliona hewa. Ni vile tu kijana kidogo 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 najua kujituma, nikaambia mke wangu, mama watoto sioni dalili ya kuja kunitoa hapa. Watoto wangu watateseka. Hebu chukua akaunti yangu kidogo, enda withdraw pesa fulani, enda unitoe. Na nilikuwa nimejipanga kipesa nami sikuange mchache. Na hata Nuru akicheza na mimi si asifikirie niko mchache. Mfuko niko sawa. Na ndamutesa mbaya sana. Akiendelea ndamutesa. Simufichi kwa media hapa ndamutesa. Na nitamutesa ahakikishe kwa tunaheshimiana. Okay, so far so good tangu utoke ODM uende pale UDA. Umeweza kufaidika? Ukiniangalia hata mimi sijaparara. Si unaona na shine kidogo. Nilikuwa chokora bwana. Wa boda boda tu huku. Napata kamia kathao, lakini saa hii bibi yangu anaishi 2 bedroom. TV niko nayo flat screen ya 50,000. Sasa na nilikuwa na TV ya tumbo. Sasa uoni ni maendeleo. Nuru Kanga anaishi kwa jumba ya mabati. Bibi naishi kwa jumba ya 2 bedroom. Sasa ndio nakwambia ukiwa kwa serikali una shine kidogo. Hata ukichukua Nuru na mimi, usimamisha hapa. Utaona nani yako sawa? So unaona mimi niko na kitambi kidogo. Nuru Kanga amekauka kama kuni. Ataenda wapi? Kutembea na Raila ni kazi bure bwana. Ataumia bure. Wakati nilikuwa na Raila bwana nilikuwa nimeparara mbaya sana. Hata kiatu sikuwa najua kuvaa. Kiatu yangu ilikuwa imeharibika. At least unavaa kiatu kama hii. At least hii kiatu ni ya mazoezi. Siku hizi nafanyanga mazoezi unakula mzuri. Na asubuhi naamka na bibi yangu kidogo, tunafanya gym kidogo, bibi yangu anaenda kazi, nimemfungulia. Unajua rais amenisaidia sana, nimefungulia bibi yangu kazi hapo, mimi pia mimi niko na kazi, familia, watoto wangu sahi wanasoma body. Bwana alafu niambia tiliache rais, niende kwa msitu. Hii msitu ya Raila yenye haina matunda. Ai, matunda hati ni maandamano, sina hiyo time. Na niliambia Nuru bwana unajikaranga bure. Kuja mahali kuna kitu. At least utaanza kujipaka mafuta ishike ngozi. Si unaona hata mimi sasa hii mafuta inashika ngozi. Wakati hiyo ilikuwa inashika ngozi, Nuru hebu mwambie ajipake mafuta. Aishiki ngozi. Sababu kitambo gani Raila atakupeleka maandamano bwana? Sina hiyo masaa. Sina. Okay, asante sana Denu. And see you next time.